Naibisha chairman wa Nairobi County ODM bwana Aladwa mheshimiwa. Asante sana. Watu hapo waingo, watu waingo kwa hapa. Mrembo Mosi. Mrembo Kandi. Sisi tumekuja kuhakikishia watu wetu ya kwamba sisi hatuko na Ruto. Ruto ako na Wetangula, ako na Mudavadi. Sisi tumesema tutabaki na rais wa tano wa Kenya, injinia Raila Amolo Odinga. Wanyi wangapi mnaunga Raila mkono hapa? Ninyi mikono. Ya mwisho, tuko na party leader wetu hapa, Oparanya. Tuko na SG Sifuna. Tuko na timu Anyonyi. Tuko na Aladwa kwa ODM. Chama yetu ni ODM. Na sisi tutabaki kusimama na Raila Amolo Odinga. Usali ameenda peke yake, Wetangula ameenda peke yake. Wakasaidiana na mwizi mwenzao, wabaki kule peke yao. Wangapo nasema baki peke yao huko? Wangapo nasema baki peke yao huko? Wangapi mnataka kuhakikisha Raila, Waluya si wengine? Waluya watabaki na Raila, tuinue mikono kwa mikono, mikono, mikono. Na hapa Dagoretti North, Dagoretti North, lazima kiti hiyo kwa Mluya. Bitches elachi. Na nimesema nimemaliza. Zipo nyinyi.